box lake jinsi linavyoonekana kwa nje, hii ndio inavyoonekana. Ninaifungua tukaiangalia jinsi ilivyo. Kisema kikwashia, tuende tukaangalie wote. Naomba usiende kwenye video kuangalia vizuri, na hizi ni plate ambazo ni extra. Ziko plate tatu. Hizi ni extra plate tatu kama zinavyoonekana hivyo. Na hii ndio mashine yetu. Hivi ni jinsi ya kuchoma kikombe, unabana vizuri. Unachoma kikombe chako vizuri tu. Na upande huu ni kwa ajili ya kuchoma chupa za maji. Achoma vikombe kwa viwili kwa wakati mmoja au chupa. Bidhaa hii ambayo ni viwili kwa wakati mmoja au kachoma kikombe upande mmoja na upande mwingine ukachoma chupa au travel. Kama inavyoonekana video then ukimaliza unaweza katoa, inategemea unamaliza mwanzo ni ipi. Na hapo inakupa alarm ipi mwanzo mwanzo. Na hii ni sehemu ya screw. Kama pengine hii mibana sana unataka kupunguza, ulegeza kidogo unazungusha hii, unazungusha then unapata space. Space inaongezeka kama pengine kama ni kikubwa. Hiyo ndio muonekano wake nje jinsi ilivyo. Ndo hizo part ambazo tumekwambia zitapatikana ndani ya Jesus Pinda Supply Service and Spare Parts. Tupo kwa ajili ya kukuhudumia. Karibu.